Neno la Mungu linasema akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki. Maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. Na mwenye haki na azidi kufanya haki. Na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi na ujire wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kazi yake ilivyo. Mungu abariki andiko. Amen. Wameomba, sitaki niombe tena. Nimechukua hapa neno moja, ujira. Wakati mwingine tunapofanya kazi, ulimwengu ni huu, mtu anatarajia akishamaliza kazi alipwe. Na ni vibaya sana mtu amefanya kazi na usimulipe. Ataondoka na laana katika mji wako. Atakapoondoka anaenda, atakuachia laana katika mji. Sasa fanya bidii. Mtu akifanya kazi lazima alipwe. Amen. Haleluya. Hivyo hivyo sisi tena wa Kristo, tuko shambani mwa Bwana, tunatenda kazi shambani mwa Bwana, tunatarajia siku moja tulipwe. Na malipo yetu ni kwamba mimi na wewe, wale ambao tutafanya vizuri, tuvalishwe taji ya uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Na nashukuru sana kiongozi wa sehemu hii, maana alisema ya kwamba wakati mwingine inafaa tuvunje protokoli zetu. Maana hakuna mkubwa, hakuna mdogo mbele za Bwana. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naweza kuwa mkubwa lakini sifanyi mapenzi ya Bwana. Naweza kuwa kiongozi, sitendi mapenzi ya Bwana. Inafaa niwe mkubwa, nitende mapenzi ya Baba. Amen. Haleluya. Haleluya. Nimalize kusema hivi. Biblia imesema mstari wa 11, mwenye kudhulumu na afanye nini? Endelea tu. Wewe usiwaje. Fanya tu. Na mwenye uchafu na azidi kuwa nini? Umanyo kuhiru hatira bandu wabona mbadaka buoni. Waulinata. Dangala mwana hundia muyayi. Mwana muyayi ya shukarishu. Mwana. Habe awa. Mwana. Habe ali kakawa ya. Mwana. Habe kani. Mwana. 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 Mubayu mpira. Kila mbola alaza irongo na mnyimbo mbola nubayo mpira. Mpira kubayo kuli anuko itu kubayo.
Yesu tum. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Aendelee tu. Biblia imesema na mchafu na aendelee tu. Nataka nikuambie neno moja nifunge mahubiri. Alafu na imesema na mtakatifu na azidi kutakaswa. Yesu asifiwe. Amen. Alafu atasema, atasema naja upasi na ujio wangu pamoja nami kumulipa kila mmoja kama kazi yake ilivyo. Amen. Kama ulikuwa na dhulumu wengine utalipa ujio wako. Amen. Kama ulikuwa mchafu utalipo ujira wako. Kama ulikuwa mtakatifu utalipo kwa utakatifu wako. Nataka uchague mambo ni mawili, unataka uwe mchafu ama mtakatifu? Simama ni kuombe. Mushibana demucheni daganyala Ogwefera, osichirani Ogomeyo, omwekulu Tereranga, tereranga Aokufa, urariyo Omwamewa, jehariyo Dimenyana, yepaso Sema tuneno mocha mbele za Bwana. Sema tu neno moja kulingana neno la siku ya leo mbele za Bwana. Ya kwamba tumeishi katika ulimwengu. Tumejawa tena machafuko mbele za Bwana. Na Biblia inatuambia kwamba ikiwa ni wewe mwenye kudhulumu, uendelee kudhulumu. Wewe ikiwa wewe ni mchafu, endelee kuwa mchafu. Na ikiwa wewe ni mtakatifu, endelee kutakaswa. Neno la Bwana limeweza kutujenga. Wacha Mungu wa rehema kazidi kuwa pamoja nasi. Akatuhudumia na kainua mnenaji wa siku ya leo. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mtakatifu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Umenena nasi kwa njia kipekee, nasi tunashukuru. Asante kwa kila mmoja ambaye amepokea sauti yako. Mnenaji amenena kwa njia kipekee. Jinsi ambavyo umekusudia tuweze kupokea neno hili. Nami naombea kila mmoja aliye mahali hapa. Nataka kuharibu vikwazo vyote katika maisha yetu, laana zetu katika ya Kristo wetu, katika jina la Yesu Kristo zikabare kushindwa. Baba tunaomba utakaso kutoka juu mbinguni. Enenda pamoja nasi katika kila hatua. Tushike mkono katika ya Kristo wetu. Tenda aliyo mema, wewe ni Mwokozi. Aliye nena panua mpaka sasa, endelea kumpaka upako wa ajabu. Tenda makuu, wewe ni Jehova. Kwa Yesu Kristo naomba, nataka kuamini. Amen.